Endelea azma ya kisiasa ya naibu rais Rigathi Gachagua ya kunyakua siasa za Mlima Kenya zimefanya akubaliane na kiongozi wake Rais William Ruto, huku kukiwa na tetesi za mtafaruku ndani ya utawala wa Kenya Kwanza. Naibu rais amekuwa akitoa wito wa umoja wa eneo la rasilimali zaidi kulingana na wingi wa watu. Azma ya kisiasa ya naibu rais Rigathi Gachagua ya kunyakua siasa za Mlima Kenya zimefanya kabiliana na kiongozi wake Rais William Ruto. Haya ni kukiwa na tetesi ya mtafaruku ndani ya utawala wa Kenya Kwanza, viongozi hawa wakionekana kutofautiana. Naibu rais amekuwa akitoa wito wa umoja wa Mlima Kenya na ushawishi hadharani wa eneo la kati kupokea rasilimali kulingana na wingi wa watu. Kwa sasa Rais Ruto akionekana kusimamisha kampeni za mapema, akiwataka viongozi kuzingatia kuwatumikia wananchi. Maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua, lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi wengine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi? Haya yote yakiwa ni kinaya, kwani Rais William Ruto alipokuwa naibu wa rais chini ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta alionekana kuanzisha kampeni za mapema, huku rais mstaafu Uhuru enzi hizo akiwataka viongozi kuacha kampeni za mapema. Na utuambie ajenda ya huyo jamaa, wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. Lakini kwa sasa rais akiwataka viongozi wasimamishe kampeni za mwaka 2027. The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho mlinipatia kura tukiwa na rais. Ile governor amesema kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Afanye kazi yake. Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu. Haya najiri huku baadhi viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakiwa tayari wamemwidhinisha waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuwa msemaji wa eneo hili. Lakini wadani wa Rigathi Gachagua wakisisitiza kuwa lazima naibu wa rais aheshimiwe. GTN saa moja, engineer Gunia, Gitonga Dwili.